Mazungumzo kede kede. Kede kede. Hapa Davida. Davida. Usiguse mita hii. Subscribe. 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 Si sauti geni miongoni mwa wapenzi wa miondoko hii. Ni kundi linalofahamika papa kubwa. Ile kile jita kita washe washeta. Wataalamu bingwa wa miondoko ya kiasili. Mwana yako alitenda. Mwana yako alitenda ko. Ndiyo nikaweza kung'atuka nikaenda kuanzisha Kayamba Fiesta. Interest yangu ya muziki ilianza zamani tangu totoni. Ndiyo nikaja hata nikisoma nikiwa college. Kwa naanza bendi kidogo, zinaanza zinaanguka. Paka wakati huo ambao tulianza kuimba kwa kwaya ya Muungano, ndiyo sasa haswa tukaweza kuanza hicho kikundi cha Kayamba. Bwana Peter, elimu yake ya msingi kasomea wapi? Primary nimesomea hapa Nairobi, secondary nikasomea hapa country, alafu college nikarudi tena hapa Nairobi. Nasoma kwanza wangu kujiunga na Muungano, nia yangu ilikuwa ni kwenda kutafuta vijana waimbaji pale. Na hapo ndio nikamsikia huyu Jumo Demba na vijana wengine watatu, nikamwambia sasa tunaweza enda tuanze kikundi cha vijana watano. Na hapo ndio sasa chanzo cha Kayamba ilianzia hapo hapo. Kwa hiyo ina maana wewe ulienda pale kufanya poaching? Hiyo ni kweli kabisa, hiyo ni kweli kabisa. Haja yangu kuingia Muungano ilikuwa ni kufanya poaching. Ukawa sasa mmoja kati ya wazilishi wa kundi la Kayamba Africa. Correct, correct. Hapo ndio tulianzia, tukaenda tukaingia Star Search huko kwa Susan Kibukosi, na kutoka hapo sasa the rest ni kwa history. Pokea uhondo huu na mengine kede kede hapa Dada Davida. Usiguse meta hiyo, meta hiyo, meta hiyo, meta hiyo. This is the original Davida's channel. Facebook. Davida, Davida. YouTube. Davida. Vinginevyo, niliigizo tu. Upande wa City Council nyumba, nyumba kama za outer ring zinavuja kukinyesha. City Council hawajafanya mambo mengi. Hiyo ni jukumu la City Council kuhakikisha kwamba nyumba zinakuwa hazivuji kwa kila nyumba ya mwananchi ambao anapatikana eneo hilo. Ndio. Mwananchi hana njia yote ya kujitetea akarekebisha mwenyewe, lazima City Council waje. Lazima waje. Miaka tano hiyo yote vijana wanahangaika hata hawana kazi. Hata kupatia vijana vitambulisho peke yake ingekuwa ni shida. Ajibu hilo swali. Swali langu ningependa kuuliza kwa huyo mheshimiwa kwamba na uhakika gani yeye akiingia kwamba atatufanya vile? Oscar, nikianza mimi si demo wa ushago hata. Eh? Najua mambo ya mtaa kabisa. Wewe ushago? Hapana, mimi ni demo wa mtaa. Demo Bontown. Ndio maana unavaa nguo nzuri nzuri hapa hivi sasa bwana. Unajua sisi watu wa Bontown tunajua kuvaa, tunajua ile mix and match. Nashukuru sana kwa kuja hapa studio, maana naona kwamba umezungumzia mengi sana kuhusiana na azma yako ya kutaka kuwa kansela ya eneo la Uru. Nashukuru sana kwa kuja. Thank you Oscar. Hadi muda ujao. Sema nasi. Hapa Davida.